tupigi makofi ya mheshimiwa. Aya, watu wa Kitui hamjambo, mweaseo. Yangu itakuwa machache, nimekuja kwa heshima yake senator wa sehemu hii. Na kama ni vile wengine wamesema ni kwamba kama kuna watu ambao walichaguliwa bugeni ama senate ambao wako na msimamo, mmoja wao ni senator wa BURE. Nimemjua kwa muda, na lile huyo jamaa ambaye ameongea ameondoka akisema ni kweli. Jana tumekuwa kule sehemu ya Turkana, na tukakuta huyo governor ambaye alikuwa kule, na hata hapa niko na picha yeye mwenyewe akichikwa na mheshimiwa baba Raila Amolo Odinga akiambia watu wa Turkana wamchague kama governor wa Turkana kwa tikiti ya ODM. Na lile jambo ambalo niliona la aibu ni kumuona yule yule governor akimkataza baba kusalimia watu Turkana. Na kama kuna kitu ya BURE ni mtu mwenye hana msimamo. Na niseme hivi kwa sababu raundi hii ni raundi ambayo ni ajabu. Tumeona watu wamechaguliwa, na wakiona mtu amekuja na ndege kichwa inaharibika. Heshima kubwa ambayo tunaonyeshwa na senator hapa ni kwamba alikuja kwa kanisa wakamuombea, akakuja kwenyu akaomba kula, amerudi hapa kupitia kanisa, kupitia chama chake kuja kusema asanti. Wale ambao wengine walichaguliwa wakachaguliwa na tikiti ya Wiper, wakifika kule hata ukiwauliza ni chama chao ni kipi hawajui. Hao ni watu lazima muwachunge sana. Raundi nyingine musipe, musije mkawapa uwezo wa kuwasimamia, kwa sababu mtu ambaye hana msimamo, hata kama ni kule Ikuru wanasema wanaenda kutafuta maendeleo, mwenye yako kule Ikuru akimuona anajua huyu ni mtu mwenye hana msimamo, yeye hawezi ukamwachilia ama ukasema you cannot trust him with anything. Juzi wengine ambao walikuwa hapa, tuko na senator ambaye pia tunaheshimu sana aitwa Sifuna, wakishikana na wabua senate inasimama. Wao wakiwa wawili watatu wamesimamia kule katika senate, na sasa ninafurahia kwa sababu amekimya. Haya, asante. Nilikuwa nasema ya kwamba tafadhali, tafadhali, hata kwa kanisa, mtu ambaye hana msimamo hana maana. Kenya hii saa hii tuko na shida. Kule Turkana jana unasikia huyu governor anakataza mike ukishika, vijana kule wamewaambia wazime, wanazima. Wananchi wanataka kumsikiza Raila. Sasa nilikuwa nauliza wale wabugegini walikuwa pale, kwa sababu wote wamefuatana kama watu wajui wanaenda wapi. Wale watawapigia kura ni hawa. Hawa wanataka kusikia Raila akiongea. Mmekataza Raila aongee, mtapigiwa kura na nani? Si mambo haya yamekuishia hapo. Hivo hivo hata leo tuko na mheshimiwa Kalonzo, former vice president. Na wale ambao hawajui historia, yeye alisimamia Kenya wakati tulikuwa na ugumu wa siasa miaka ambayo iliyopita. Na kama hapa umesema huko katika chama chake cha Wiper, kaa ndani ya Wiper. Huwezi kuingia tu bugeni na ujue kumliko na umechaguliwa jana. Hii kuyubayuba haina maana, na ndio inatusubua. Kama kule bugeni wale wabunge 172 ambao walichaguliwa kwa tikiti ya Azimio kupitia vyama tofauti, kama wangesimama imara, ile petroli ambayo imepandishwa leo haingepandishwa. Lakini kama vile baba anasema hapa, wamechikwa huko chini, wote ni bure kabisa. Wao wakitaka kufanya chochote anafanya. Kesho ndio hiyo unaongezewa uchuru pande hii. Ingine sikia sasa watu. Yeye mwenyewe alisema ati ya kwamba sisi katika Azimio tunasema tutaenda kubomoa kanisa. Nani amebomoa kanisa? Ruto. Nani amebomoa kanisa? Yeye. Alafu kesho utamuona akilia kanisani. Lazima tuelewe. Hii kwangu
Hii serikali ni Mwenyezi Mungu ameruhusu ikuje itunyanyaze, tufinye, tusikie uchungu kecho yake. Kwanza watu ya mlima sahii ndio kimewaraba kwa sawa sawa. Hata wale walikuwa wanatembea tembea kule, leo hii akienda asimame kule ajaribu kuongea ya huyo jamaa anakemewa. Na ni kwa sababu usicheze na akili ambayo ya watu ambao wanakupigia kula. Usiwaone ya kwamba ni wajinga. Wakikuchagua kwa chama fulani fulani, tulia pale, wana sababu yake. Ukiona ya kwamba haifai, rudi chini waambie kwamba waipa haifai. Umeona hii chama ya Hwirubaru ndio itasaidia wewe, ukuje utafute kura na Hwirubaru, tuone kama utapata hapa katika ukabani. Lakini tunasema ni shukrani kubwa kwa senator Wabua. Ni asante sana kwa kutuita. Tunashukuru kwa kazi ambayo unafanya. Kama vile wengine wamesema ni kweli, tulipokuwa kule katika maandamano, ye harudi nyuma, ako bele, na hayo ndio mambo ambayo tunafurahia. Na tunataka kusema kwamba pia kule Bomas tuko na Mheshimiwa Kalonzo, ametuelekeza vizuri. Kidogo kidogo tunaenda, tukipata ile tutaweza atawaambia. But I want to tell you that we are in very steady hands. Na tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu na kumwambia yale ambayo tunataka na kusema, kwa sababu useme ile mzuri, uombe ile mzuri, kwa sababu ukiomba mzuri utapatiwa. Mimi nimesema kwamba huyu jamaa ambaye anatuongoza tulimuombea kanisani na amekuja na metraba. Tuombe mambo ambayo itatusaidia sisi wote kama wa Kenya, na tuelewe kabisa wakati Mungu ameongea na sisi. Tusije tukasema ameongea na sisi tupate kiongozi mwingine kama yule tuko naye saa hii. Kwangu hapo ni shida, lakini sasa imebaki miaka 3 na siku kadhaa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu alide na wasaidie. Thank you so much. Asante. Wakati huu ni usu ni mwalike Mheshimiwa Maina Njenga, Party Leader, People's Empowerment. Najua siku hizi nakaa na rungu kwa sababu sijui ni nini inaweza tokea. Bwana asifiwe sana. Mko sawa? Mbona yaseo? Mbona